Leo katika ulimwengu dunia ilivyokwenda Waislamu mpira imekuwa ni dini. Watu wanaiabudu waso. Waislamu wanaweza wakakaa masaa matatu manne siku nzima. Mawazo yake huyu anayetembea barabarani ni mpira, ni mpira, ni mpira. Akikutana na mtu mazungumzo yake ni mpira. Akikaa na watu mazungumzo yake ni mpira. Akisimama mahali haoni raha mpaka watu wazungumze maneno ya mpira. Yale mpira ambao uliangalia mwaka jana, ulizungumzia mwaka jana, leo huna habari nayo. Unataka ya mwaka huu. Na mwaka huu na itakwisha, itakuja mwaka ujao. Na umri unakatika, Muislamu yuko pale pale. Imekusaidia nini wewe? Hizi ni vikao ambavyo vitakwenda kuwafanya watu wengi wapate kujuta katika maisha yao na isiweze kuwasaidia kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika hadithi ambayo ni sahih, anasema ma min qaumin yaqumuna min majlisin la yadhkuruna Allah fihi illa qamu mithla jifati alhimar wakana lahum alhasara. Hawajakaa watu katika sehemu wamekaa, sehemu yenyewe hataji Mungu hata nukta moja, isipokuwa watakuja kuinuka ni sawa sawa na mzoga wa punda. Maana yake ni kikao ambacho ina harufu mbaya hicho, ambacho hataji Mungu ndani yake. Na siku ya kiyama itakwenda kuwa ni majuto. Muislamu intakana achunge sana anapokaa, amekaa wapi, amekaa na nani, wanazungumza nini, umesimama, umesimama wapi, unaangalia nini? Hiyo ni ibada. Umelala wapi? Umelala na nani? Mwenyezi Mungu anasema, anawasifu waumini, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Katika sifa ya waumini wa hali ya juu ni wale ambao wanamkumbuka Mwenyezi Mungu mahali waliposimama. Wamesimama wapi? Wanaangalia nini? Wa qu'udan, na walipokaa wao, wamekaa na nani, wanafanya nini? Wa ala junubihim, na mahali walipolala vile vile. Leo wengi wetu sisi hapa hatuna nafasi ya kukaa kwenye vikao vya majalisi dhikri, majalisi ya watu kumkumbuka Mungu. Mawaidha yanatolewa, khutba ikichelewesha kidogo atakasirika. Lakini anaweza kukaa katika sehemu anacheza dumna masaa matatu, anacheza ludo, anacheza keram, anacheza karata, waliadhu billah, inapita masaa hamtaji Mungu wala mkumbuki Mungu. Hizi nafasi ambazo Mwenyezi Mungu anatupatia Waislamu intakana tuyatumie sawa sawa katika maisha yetu, la sivyo itakwenda kuwa ni majuto. Kama Mwenyezi Mungu anasema, binadamu atasema ya laitani qaddamtu li hayati, ya laiti ningelijua mimi ningeitanguliza uhai wangu katika kumtii Mola wangu, nisingekaa mahali fulani, nisingezungumza mazungumzo fulani, nisingeshirikiana na kina fulani, leo ningekuwa mahali fulani, nisingekuwa katika hali fulani. Lakini atakwenda kwa ni majuto ambayo haiwezi kumsaidia mtu. Hii ni TV Iman Tanzania, elimu bila mipaka.